Happy Friday my love. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kusuka hizi dread nene kabisa, na pia nitakuonyesha jinsi ya kuziosha bila kutumia maji kusafisha, kwa sababu ni nzito, huwezi kutumia maji kusafisha. So let us get started. Nywele ambayo nitatumia hii inaitwa soft and silky. Soft and silky kama ambavyo unaiona ni afro natural hii nywele, lakini huna haja ya kutumia hii nywele peke yake. Unaweza kutumia nywele yote ambayo ni kama afro kinky, nywele yote ambayo ni texture ya nywele asilia, na nimechanganya nywele za aina mbili, hiyo soft and silky ambayo ni afro natural, na pia nimechanganya ambayo kidogo ina wimbi lakini ina texture ya nini, ya nywele asilia, na texture ya nywele ya yani iko kinky, haiko soft, haiko silk. Kwa usitumie nywele ambazo zile rasa ambazo zinateleza. So yeah, nywele zangu nimesuka tu mabutu ya kawaida kama ambavyo mtu unataka, utapima mwenyewe unataka ukubwa gani. Mimi nimesuka mabutu, sikumbuki hata mangapi, lakini ni machache na ni makubwa. Sijajali mistari kama imenyoka au nini. Kwa hiyo nimecroch kama piece mbili za rasa. Unaona hayo mabutu yangu na kuonyesha hapo, nimeshaikrochia pisi mbili tu za hiyo rasta ile soft and silky, kwa sababu yenyewe ni nyembamba, haiko fluffy, na ndio maana nimetumia hii nyingine ya mawimbi. Itanisaidia kupata ujazo, kwa sababu yenyewe hii yenye wimbi inakuwa kama kidogo ina fluff, inatuna. Kwa hiyo inakusaidia kupata ukubwa ambao unataka bila kulundika nywele na kufanya rasta zako ziwe nzito. So then naviriga tu hiyo ya juu yake, naviriga kama ambavyo naona, navirigia pale ambapo nimefanyaje na ambapo nataka itengeneze dread yangu. Kwa hiyo nafanya, unasokota, unaviriga. Leo nitumie kuviriga au sio kusokota, hii ni kuviriga. Kwa hiyo unaizungushia, kuzungushia. Unaona ikiishia unachukua rasta nyingine unazungushia, na ukubwa wa rasta wewe unapima unataka unene gani. Kwa mfano kama mimi hapo nimetumia kama rasta moja ambayo ya silk straight, kwa sababu kwenye hiyo ambayo nimewekea juu, ambayo inanisaidia kunipa texture ambayo iko more natural, na nimetumia rasta moja ya hiyo ambayo ina mawimbi, kwa hiyo zinakuwa kama mbili. Umeona? Unaweza kutumia hata tatu. Umeona? Kwa hiyo nimechanganya ya mawimbi na ile ya kinky hiyo ambayo imeona imenyoka, ambayo pia nimetumia hapo ndani. Kwa hiyo ya kuzungushia pia nimetumia hizo rasta za aina mbili. Kwa hiyo moja ya mawimbi, moja ambayo haina mawimbi, lakini unahakikisha unazichambua, unazisambaza zisikae ili iweze kutuna, iweze kutengeneza, iweze kujaa vizuri. So unaona nimeifluff, yani nimeichanganya, then nimefanya mpaka mwisho. So the process ni kwamba tu unavirigia pale kwenye ile. Kwa hiyo unakuwa na moja ambayo umeanza nayo, umeikrochia, ambayo ndio itakuwa kama base yako, then na ile ambayo rasta mbili ambazo unakuwa unazizungushia sasa pale juu. Kwa hiyo nimetumia mbili kama base na mbili kuzungushia, ambazo mbili za kuzungushia, moja straight, moja ambayo ina wimbi. So yes, hapa nimeshakaa nazo kama wiki 3 hivi. Nilikuwa sijapata muda wa kufanya showcasing, na hii ilikuwa siku yangu ya kuzisafisha. Kwa zimekaa nazo wiki 3, naona zinawasha kwenye ngozi na zimeanza kuchakaso, na kuonyesha jinsi ya kurepair baada ya hapo. So nitatumia hii product inaitwa Black Castle Miracle Braiding and Scalp Cleansing Rinse. Yani unasafisha na inakuwa kama ina povu, lakini huwezi kuona povu lake kwamba likabaki kwenye nywele zako, hapana. Kwa ile povu linakuwa linasafisha kama kuna mafuta yamegandamana, kama kuna nini. Hizi product unapata Kariakoo penzi. Nenda kwenye Kariakoo, maduka ya urembo. Kuna duka moja kubwa sana la urembo Kariakoo, la Wachaga sijui lile, wana product zote hizi za African Pride. Hizi ni 20,000 na hii product kama sio 15,000, lakini ni nzuri mno, inasafisha ngozi yako. Sasa kama mtu unapenda kukaa na nywele muda mrefu na kuna muda utaosha, lakini kuosha mara kwa mara inakufanya kama nywele inachakara. Kwa hiyo natumia taulo, baada ya kudondoshia ile hiyo maji hiyo product ya kuoshea, nachukua taulo na safisha kama hivyo. Kwa hiyo ule weupe wote unatoka, mafuta yaliyogambana, na harufu pia inatoka, kwa sababu uchafu wa nywele upo hapo kwenye scalp, kwenye ngozi yako. Kwa hiyo nahakikisha naweka product. Of course sitakuwa kugusisha hiyo kwenye nywele yangu, but anyways nishafanya mistake, but normally jitahidi kuweka juu na dondoshea tu ili usigusishe, kwa sababu ni kitu ambacho unakitumia regularly kuepuka
bacteria and all that, lakini mimi nishafanya makosa ya. So na huko mbele nafanya hivyo, then itakusaidia kutoa muwasho kwenye nywele zako, hazitowasha na wala hazito build up mafuta yale meupe yote yanatoka. Unakuta mtu umesuka nywele zako bado hazijafumuka, lakini ule weupe unakufanya tu ngoja tu nifumue, maana sometimes ukiosha na maji na nini unaona havitoki. So hii product ni nzuri sana, nendeni Kariakoo mtaipata. It's not sponsored hii video, kwa hiyo sio kwamba namfanyia mtu marketing, no. Yeah, mimi ni kitu ambacho ni kizuri na ninakitumia, so yeah. So nimefanya hivyo kichwa kizima, then tuna repair. Kurepair unaona kama hivyo kuna rasta ambazo zimetoka, na mostly waga zinakuwa zinalegea. Kwa hiyo unakuta rasta inasogea juu. Kwa hiyo naisogeza chini kama hivyo, unaona kama nazirudisha hivi chini kufanya rasta yangu ikae vizuri, isionekane kwamba inaning'inia juu. And then nachukua hizo vilivyobaki najaribu kuvichomoa hivyo vinywele ambavyo vingine vimechomoka, nachomoa zaidi and then nazungushia pale, lakini naanzia chini kabisa ili nywele yangu iweze kukaza zaidi. So naendelea kama hivyo, and then kitakachobaki kidogo natumia sindano ya crochet naingiza katikati ya msuko, navuta kile kirasta kidogo kilichobaki ili iweze kuwa imara na rasta yako itakuwa imekaza vizuri. Kwa hiyo unaweza ukakaa nazo hata mwezi, hata miezi miwili, na uzuri wa hizi nywele zinavyozidi kuchakanda zinavyozidi kuwa more natural. Mimi huku niliko na wananiuliza hizo nywele zako, I'm like oh my god, huku niliko kwa wazungu hawajui chochote kuhusu ma weaving, sijui ma rasta. Kwa hiyo kiasa wanaona tu ni maajabu nywele zetu guys, wanaona maajabu. Mbona ulikuwa na nywele fupi mara umesuka and all that. Anyways, yeah, so vinavyobaki kama hivyo naingiza sindano katikati na kichomekea katikati ya msuko, kwa hiyo inakuwa more stable, inakuwa imekaza vizuri zaidi na inakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo hivyo na viriga vinywele vilivyobaki kadogodogo kakibaki na kasokomezea ndani kwa kutumia sindano ya crochet na inakuwa imeshikamana. And then inachoendelea hapo na kanywele ka mbwa tu. Ukifuga mbwa unakuta na vinywele vya manyoya vinagusa kwenye nguo, ukilala vinakaa kwenye nywele. So mkiona na vinywele vyeupe msiseme huyu ameanza kuwa na mvi. So then nachukua sindano yangu hiyo, nitakuwa naingiza katikati ya msuko na kuingiza na kutoa, naingiza na kutoa kama ambavyo unaona, lakini katikati ya msuko inasaidia kukaza dread yako, inakaza kwa sababu unavyofanya hivyo ndani zile rasta zinashikamana, yani zinakuwa kama zinaunganika, zinavurugika, zinashikamana, inakuwa sasa imekaza, imekaa vizuri kwa more firm, na pia inaondoa ule kuonekana imepafa, ina mwelekeo, inakuwa inaipa stability, inaonekana kama dread ambayo iko poa kabisa, sawa Na rasta ukiwa unasuka mabutu yako ya chini usiakaze sana, kwa sababu ukiakaza sana zitaonekana za chini zimewamba, alafu umeweka madude yao makubwa juu, kwa hiyo vinaonekana kama vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nachambua hizo kama hivyo na viriga pale, kikibaki kidogo nachukua sindano naingizia katikati. So nitafanya hivyo kwenye nywele zangu zote kuzipa muonekano zionekane fresh, zionekane mpya, bila kusema kwamba nafumua sasa nywele zote naanza upya. No, hatuna muda wa kupoteza. So hii ni process ambayo nzuri sana. Kama una saluni unaweza kuwafanyia wateja wako na ukawalipisha tu hela repair. So huko mbele na palaza tu na brush kufanya nywele ziwe fresh and I'm done. Sauti yangu ina kifua so itaonekana ajabu kidogo, sijui kama inasikika, lakini cause now nimeanza kupona. Then waga nazibana, mimi mostly nazibana katikati and then naziachia hivyo. Yani nina enjoy na hizi nywele, najisikia very unique. So thank you so much kwa kuangalia. Comment down below kama una swali lolote. Maswali yote I think itajibu kwenye video ya live kama unataka tufanye live. So bye.